Nimeona Max Nzengeli amekuwa mchezaji bora wa mwezi akimshinda Azizi Ki pamoja na Baleki Oscar. Alistahili kuweza kushinda hii tuzo kwa sababu amekuwa na mchango mzuri sana kwenye mechi mbili ambazo Young Africans wameshinda, na moja kati ya vitu ambavyo vinaleta tofauti ni idadi kubwa ya magoli ambayo Young Africans amefunga. Mechi mbili kwenye ligi, mabao 10 bila kuconcede bao lolote, lakini pia yeye akiwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchango mzuri kwenye hayo magoli. Mbona amefunga magoli mawili kwenye mechi mbili na amesaidia na assist moja. Kwa hiyo kama mchezaji kwenye idara ya ushambuliaji, kiukweli alistahili. Ingawa namuona Max Nzengeli ni kama yani tuna overrate sana. Wakati bado kuna mechi mbili tu. Yani Nzengeli. Yani me asa advantage Adela, wewe unamruhusuje huyu anaongea hivi vitu hapa? Unasikia? Ana uhuru wa kuzungumza. Ndio mambo ya katiba. Maana tukawepo wanne watu. Ndio mambo ya katiba, eh. Mambo ya katiba. Nimegundua. Unajua kwa kitu nimegundua? Nimegundua ndio maana Salim Kikeke amekuwa covered wake. Wa nani? Una uhakika? Waliona ni demo. Max Nzengeli. Nataka nikuhakikishie Adela, kumsema Max Nzengeli kwa msimu huu au kwa muda huu ni makosa kisheria. Kumsema vibaya Max Nzengeli kwa kila ambacho anakifanya kwa sisi mashabiki wa Yanga au sisi wanachama wa Yanga ni kutukosea heshima, na kiuhalisia ni kumpelekea tu ni kuchukua hii video ya Oscar kumpelekea Diamond kumwambia ndugu yangu tutafutie mchezo tutafutie mtangazaji mwingine. Sasa niweke vizuri. Ngoja niweke vizuri ili ukiipeleka uipeleke sawa sawa. Max Nzengeli ni mchezaji mzuri. Lakini ni kama yuko overrated. Unanielewa ninachokisema? Yes. Yaani anazungumzwa kwenye, yani unaweza kufikiri kwa sana. Ni Kylian Mbappe katolewa Ufaransa na kaletwa pale. Unajua Oscar? Mwacha ongee. Yuko overrated. Ni mchezaji mzuri. Mwacha ongee. Lakini yuko overrated. Ndo kwanza kacheza mechi mbili za ligi. Tumpe time. Wasafi Festival. Wasafi Festival. 2023. Kivumbi leo. Imeenda. Powered by Airtel. Wasafi Bet. Pepsi. Wekeza na Tanzania ya Samia. The Rock City Marathon. Magic Builders. Lake Oil. Tulia Trust. Na Tan Air Cargo.